उसे हो सुनी के क्वायलो कुफी का उसी बाबाई के हुटो तेरी का लिनाम इशवा के किला लिनो फी Mtazamaji wa Kulu TV ambaye huko hadhiri kabisa kutufuatilia matangazo yetu mubashara kabisa. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube. Natupata mubashara kabisa. Weka zako tuingia ndani ya Kulu TV ili kupata habari mbalimbali. Mtazamaji, niko moja kwa moja maeneo ya Vianzi mkoani Pwani huko. Nini kilichonileta hapa mtazamaji kuwa hadhiri kabisa kutufuatilia matangazo haya? Labda tu nikufahamishe mtazamaji, leo tumekuja kumuona binti ana shida kweli kweli. Kwa hiyo kuwa pamoja na Kulu TV ili kupata habari mbalimbali. Naelekea katika eneo husika. Nini kilichojiri hapa katika eneo hili? Mtazamaji wa Kulu TV unaifuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Mtazamaji, kama unavyoniona hivi sasa ndio naingia sehemu husika ili kufanya mahojiano mawili matatu. Kuwa nasi mtazamaji wa Kulu TV ambaye unafuatilia matangazo haya mubashara kabisa. Naam, mtazamaji wa Kulu TV ndio tunaingia hapa ndani ili kujua nini kilichojiri katika eneo hili. Naam, kuwa hadhiri kabisa kutufuatilia matangazo haya. Mtazamaji, tutazungumza naye mama hapa mawili matatu. Nini sababu kubwa za isali nini basi kuwa pamoja na Kulu TV? Naam, mama, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako bwana? Nzuri tu, vipi hali? Salama, kwema kabisa. Kwema za siku. Salama kabisa. Hii ni Kulu TV, nimekuja kutembelea nyumbani kwako hapa kujua nini kilichojiri katika nyumba yako. Lakini pia tunaona binti hapa huyu anaonekana ana maradhi mbalimbali. Nadhani tutapata maelezo kutoka kwako ili watazamaji wapate kujua. Naam, hebu mama tueleze kwa kina zaidi. Binti labda anasumbuliwa na shida gani labda? Bwana anasumbuliwa na tatizo sana ni macho. Na macho na afu akili yake haiko sawa sawa. Naam, labda tupate kufahamu hii tatizo la macho limeanza mwaka gani au amezaliwa nalo? Tatizo la macho kazaliwa nalo, alizaliwa aoni kabisa. Badala aoni tulivyomgundua aoni kabisa tukabidi twende msasani. Ana miezi mitatu. Ndio. Nilipoenda msasani akapokelewa kwamba inatibika. Kweli huduma ikaanza. Ndio. Huduma ilivyoanza kweli walivyomaliza mambo yakawa mazuri. Badala kurudi nyumbani kama miezi 9 hivi jicho moja likabadilika, likagoma. Unaona alipofikia tukaambiwa tuafikishe miaka 5 afu turudi tena msasani. Ndio. Nilivorudi tena msasani hiyo miaka 5 kuja kumpima wakaniambia kwamba jicho limefanyaje? Limeharibika. Alifai tena. Kwa hiyo kamtunza kwa jicho moja basi. Naam, mtazamaji, kama ulivyopata maelezo kutoka kwa mama hapa wa binti huyu kama unavyomuona hapa, kikweli kama unavyomuona kwamba ana kasoro nyingi sana. Kwa hiyo nadhani kwamba mtazamaji, nini cha kufanya nadhani mwenyewe utakuwa unatambua. Kumbuka kwamba hapo ulipo wewe una macho, unaangalia mengi na mengi, lakini kama unavyomuona hapa alipo kikweli ana shida kubwa sana. Na mama, hebu unaweza kutueleza ama unahitaji nini watu wakusaidie wanayekutazama hivi sasa? Mimi siku nyingi tu niko nahitaji msaada, lakini niko nashindwa tu kuhusu uwezo wangu. Ni mwenyewe kujinyanyua nyanyua pia ni shida. Hali yangu sio nzuri. Ndio. Ni mbovu bovu pia. Basi lakini kwa natamani sana walimwengu wanisaidie ili awe salama. Ndio. Kama wenzangu pia. Naam, mama anaomba msaada. Mama anaomba msaada ili mtoto wake aweze kumhudumia kwa uzuri kabisa. Naam, kama unavyomuona kikweli yake sio nzuri. Naam, mama labda labda utataka kupata kwenye namba za una simu hapo? Simu? Ndio. Simu na. Unaye? Basi kama unavyomuona mtoto hapa jinsi alivyo basi kumbuka
mtoto mwenzako sawa na mtoto wako. Basi kikubwa zaidi embu changamkia hii fursa uitumie kwa uzuri kabisa. Lakini pia unapo msaidia huyu, lakini pia kuna mengi na mengi unayapata. Usizani kwamba utapomsaidia basi utakuwa umetupa. Hapana, utakuwa umewekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi sasa napewa namba ya simu kama una chochote kile, ama kama una maoni ama ushauri kuhusiana kile ambacho tulizungumza hapa. Namba za simu nikiangalia hapa 06 56 55 93 03. Narudia 06 56 55 93 03. Mpigie basi, mambo mazuri utayapata hapa. Naam, nikiripoti hapa maeneo ya Vianzi mkoani Pwani, ni mimi Salum Kamba Ngumu wa Kuru TV.